Welcome, members of the press. Leo tumeita hii press briefing hapa kuongelea mambo ya nane Matiang'i. Ile mtu ametusumbua sana. Na nyinyi watu ya magazeti kama hatujaanza press conference, kama hujakata kura toka kwa press conference. Basi. Lare Matayo kwenda huko kata kura kwanza. Hii ingine ni gani? Jeff Koinange enda sema why wamae huko kwa polling station. Hii ni gani? Chena mbugwa kwenda kata huko kura ama namna gani? Sitaki hiyo maneno. Na nyinyi watilo hapana, tokeni. Kuna kitu tusileta hii, unaenda na hii wapi? Toka kwa press conference, toka haraka na uharakishi tongini bandari vetilgura. Sasa aiwe hapana, Peru kuja hapa. Naitangwa Peru ama Victoria, kaa hapa, usiende haraka, tutaenda kushika hii. Swali. Sasa leo tumeita hii press conference. Swali. Naitwa Willis Chepkulul. Kabla hatujaanza press conference, umekata kura? Kama hujakata, toka kwa press conference. Sawa, acha tuende consultation, tuende kudai.